Nilikuwa nauliza kamiti mshakula sapa ama bado? Wapi? Kamiti mshakula sapa ama bado? Bado. Oh, kamiti mshakula sapa? Yeah. Sasa waambia askari wapikie, pikie haraka kwa sababu pia mimi njaa inaniuma na fikiria vile nitatafuta sapa. Yeah. Tuna okay. I know everything. I'm not a foolish. Ndio lingoma. I'm not a foolish. Wewe ni mjinga makenda nyanyako. Unaferafera nani hapa? Wazibia watu, najua we know Safaricom. Idiot. Enda kula mamaga kulipe. Kula makamitu. Kula mamaga kulipe. Ulingombe. Enda ufirwe. Nasumbua na kenda nyanyako. Utaibia nani? Enda kazini kwangu kwa mkundu. Sumbua sumbua hapa watu. At Safaricom, Safaricom, you know Safaricom? I know Safaricom very well, okay? Mara mbili? Yeah. Sijui kama ni mai register mara mbili. Okay, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na marekebisho kwa nambari zote, eh? Nimepata hii namba yako ya 0792. Uh-huh. 956. Eh. 999. Eh. Ikuregister mara mbili na lazimika na majina mawili kwa sababu tulikuwa tunataka tusimamishwe namba yako. Eh. Lakini tumesema tusifunge lazima nipikie mwenyewe kwanza. Eh. Hata msifunge. Nimesema namba yako ilikuwa imetumia kitambulisho yako ama ilikuwa imeomba kitambulisho. Nitumia yangu. Na hii namba yako umetumia for how long? Hii ni karibu sasa hivi from 2016. From 2016? Eh. Kwa sababu tukiangalia kuna jina la Moses Kamau na kuna George Owino. Sio jina lako naitwa nani? Mimi naitwa George Owino. Eh. Hey. Okay, kama kuna siku mwae kodesha namba yako kwa George Owino. Kufanya nini kodesha? Kuna siku mwae kodesha ukaenda kufanya replacement kama bado je kodesha? Bado. Je kodesha? Eh. Hey. Na hii namba wakati ulikuwa unanisema. Kujai replace namba? Kujai fanya replacement? Ah, kuna wakati nilifanya kule kapo simu ikaibiwa. Sorry nilikuwa nimechanganyikiwa. Yeah. Eh, hey, pole sorry. Anwani mimi nilikuwa unajua sasa vile umenishtua tu nitaka kufungwa sorry nilikuwa sasa nikoje nikashtuka my replace. Eh, nakusikia? Hapo kwanza kwa kelele, uko kwa kelele ama? Asiko kwa kelele, labda network tu. Kwa network hiyo. Eh. Ulikuwa umepoteza namba yako ndio kaenda kufanya replacement. Eh, nilifanya replacement mara moja. Mara moja na wakati ulikuwa umetengeneza namba yako ulikuwa kwa gani kwa radio hiyo wina? Nilikuwa Kisumu. Ulikuwa Kisumu? Eh. Sasa niko Bungoma. Uko Bungoma baada ya nini? Niende Webuye ama wapi? Niko Webuye. Uko Webuye? Eh. Okay, na uliupdate namba yako kwa na church? Kwa update bado. Bwana uko update? Eh, sasa unajua ulikuja kapita na wakati sio nilikuwa ni eh, sasa sijui nitafanya. Eh. Waki msifunge line yangu. Okay. Waki msifunge line yangu waki. Eh. Hey. Unajua nilikuwa nataka nijue kama wewe ni mwenye line hii si funga sio naondoa jina la mwingine sio. Oh sawa sawa eh. Hey. Okay mnisaidie. Uliapi kuna tani ya Safaricom. Eh. Hey. Kwenye tulikuwa tumechangaza kila mtu mwenye kwa line Safaricom atumiliki kitu angalia line yake kama uko sawa. Sio kama ulikuwa umetembelea. Eh hey, yeah yeah. Uliapi ukiwa wapi? Hapo wakati nilikuwa blend kwa tu Bungoma. Yeah. Eh. Hey. Lakini kama umesema wewe ni George sisi wanashaka Eh, sasa sa, nitashukuru. Credit ya mwisho ulikuwa umeweka credit ya how much kwa namba? Ya 50. Ulikuwa unanunua kwa duka kwa M-Pesa au yoko? Alikuwa nimenunua kwa M-Pesa. Okay, shida tu nyele kwa namba yako. Eh. Kitu kama dakika 2, dakika 3 nimepita. Eh. Tulikuwa tumesimamisha kila kitu kwa namba hata tujaribu kupikia watu sahi kwa hii namba. Eh. Tumefunga hata kujaribu kutumia data kwa sasa M-Pesa sahi kwa hii namba yako. Eh. Eh. Utarekebisha na kutifungua kila kitu na wengine zimara yako kama kila wakati sawa. Nitashukuru. Kama kuna swali. Sina swali. Nafuliza umejiunga naye fuliza. Eh, nimejiunga naye. Alafu? Yeah. Nilikuwa nauliza kamiti mshakula sapa ama bado? Wapi? Kamiti mshakula sapa ama bado? Bado. Oh, kamiti mshakula sapa? Yeah. Sasa waambia askari wapikie pikie haraka sababu pia mimi njaa inaniuma na fikiria vile nitatafuta sapa. Yeah. Eh. Tuna okay. Eh, mean I know everything. I'm not a foolish. Ndio lingoma. I'm not a foolish. Wewe ni mjinga makenda nyanyako. Unaferafera nani hapa? Wazibia watu, najua we know Safaricom. Idiot.
Enda kula mamaka kulipe. Kula makamu mitu. Kula mamaka mkundu. Olingombe. Enda ufirwe. Nasumbua na nani kaisa. Itaibia nani? Enda kamitu kwa mamaka mkundu. Sumbua sumbua pa hatu. At Safaricom, Safaricom. You know Safaricom? I know Safaricom very well. Okay? Don't try to... Eh? Wazi ni ibia buwana? Henge. Henge. Anya na mide.